Tukielekea katika kaunti ambazo zinaendelea kushiriki mgomo baada ya kukosa marupurupu na vile vile kabisa mishahara kwa wafanyikazi, mgomo wa wafanyikazi wa kaunti ukianza katika baadhi ya kaunti, magavana wanasisitiza kwamba bado hawana pesa kufuatia mgogoro wa ugavi wa fedha. Na sasa tunajumuika naye John Wanyama ambaye anazungumza na gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos kuhusu mgomo huo. Wanyama, kama unanipata, ni mgomo ambao umeanza katika zaidi ya kaunti 20. Tolgos anasemaje kuhusiana na kaunti yake? Hali si hali katika kaunti hii, na tumeweza kufika katika kaunti hii asubuhi na mapema mji huu wa Iten. Katika afisi ya gavana huwa na takriban wafanyikazi 100 hivi, lakini wale ambao tumeweza kuona ni wachache mno. Ni dhahiri shahiri kwamba huenda mgomo huu umeanza kikamilifu. Lakini katika kaunti jirani ya Uasin Gishu, tumekuwa kwa asubuhi, wao waliweza kufanya mazungumzo na tumearifiwa kwamba kazi na shughuli zinaendelea salama salimini. Kujibu maswali yako, tuzungumze na gavana wa Elgeyo Marakwet engineer Alex Tolgos. Gavana, tumeweza kuona wafanyikazi ni wachache. Wamelipwa mshahara na ama watalipa lini? John, bado hatujaweza kulipa mshahara, na kuna mambo mawili ambaye labda imetusuia kulipa wafanyikazi wetu mshahara. Jambo la kwanza ni ile bill ambayo iko katika National Assembly na Senate, mambo ya Division of Revenue Bill ambaye wiki iliyopita Senate waliweza kuiangusha, na bado tunaona mazungumzo bado inaendelea kuhusiana na ugawi wa fedha kati ya serikali kuu na serikali za county. Jambo la pili ni mambo ya bajeti ya county ya Elgeyo Marakwet ambaye wiki iliyopita mliona kwamba tuliweza kutoa habari kwamba sikuweza kuweka sahihi hiyo bajeti kwa sababu ya ile upungufu wa fedha ambazo sikuweza kutengewa kulipa mshahara ya wafanyikazi, na pia kuweza kuweka kando pesa ambaye itatuwezesha kuwapatia insurance ama bima ya matibabu kwa wafanyikazi wa county. Na hilo ni jambo ambalo tayari tushafikia Senate pamoja na CRA na control of budget ili waweze kutuleta pamoja kwa mazungumzo. Na shida kubwa ni kwamba kuanzia mwaka wa 2013 tumeweza kuona county kama Elgeyo Marakwet na zile zingine ndogo ndogo, fedha ni kidogo ilali mahitaji ni mengi, na sana sana fedha ambazo tunapata zinaishia kwa mshahara na matumizi mengine ambayo sio ya maendeleo ambayo inatakikana ifikie wananchi. Sisi tumeweza kupunguza fedha za maendeleo kutoka bilioni 1.2 mpaka wakati wa sasa tuko katika milioni 815. Na hiyo tunaona ni kidogo sana kwa sababu ilitakikana kuanzia mwaka wa 2013 kuendelea tungekuwa tuna kila mwaka tunaongeza zile fedha ambazo zinaenda kwa maendeleo ya wananchi. Na shida kubwa pia tumeweza kuona kwamba kuna wale wafanyikazi ambao wanahitajika kuajiriwa. Kwa mfano wale wanafanya kazi katika mahospitali, kuna wale wa kilimo. Unapojua kwamba Elgeyo Marakwet ni kaunti ambayo inategemea kilimo sana, ufukaji wa ng'ombe, hatujaweza kuajiri hao kwa sababu hatuna hizo fedha. Tumeweza kuona wafanyikazi wengi wameweza kustaafu, lakini kila wakati tunapojaribu kuandika wengine waweze kuchukua sehemu ya wale ambao wamestaafu, tunapata ile upungufu wa fedha inamaliza hiyo fedha yote ambaye labda ama mshahara ya wale ambao wametoka. Na hiyo ndio imekuwa shida. Pengine gavana, tumeweza kuona mgomo wa wafanyikazi unaendelea. Hali ikoje katika mahospitali ikizingatiwa kwamba nyinyi mambo mengi yaligatuliwa na nyinyi ndio mko na mnasimamia? John, nataka kusema kuanzia tuanze kaunti ya Elgeyo Marakwet, tumekuwa kaunti moja ambaye tunalipa mshahara kwa wakati ambao unafaa. Na nafikiri ukiangalia hii ni kaunti ambaye kila wakati ikifika tarehe moja huwa tumelipa mshahara. Na leo ama wakati huu
tumeona kwamba mshahara imeweza kuchelewa, na shida kubwa ni kwamba hatuwezi anza kusema tunalipa mshahara ilali hatuna fedha ambayo itatosha tulipe kuanzia sasa mpaka mwisho wa mwaka wa kifedha. Kwa hivyo na ile kitu ambaye tuliomba assembly yetu ni kwamba vile sisi katika upande wa executive tumeweza kureduce budget yetu kutoka 535 billion million mpaka 361. Pia hao waketi chini na waone waweze kuweka kando vitu zingine ambazo sio muhimu. Kwa mfano kupunguza safari ambaye labda huwa anaenda kule Kisumu na sehemu zingine kuandika reports ambaye wanatoa katika mashinane, hiyo waweze kufanyia katika county assembly hapa. Pia tumeona hivi majuzi wameweza ku advertise kuajiri wafanyikazi ambao watafanya kwa cafeteria yao ambaye tayari imejengwa hapa. Na mimi huwa najiuliza ni muhimu tuweze kuajiri watu ambao watahudumia MCS ama tuajiri wale watahudumia wananchi wote wa Elgeyo Marakwet. Na mimi mwenyewe kila mtu anajua nimechinyima vitu mingi sana. Kuna privileges ambaye kama governor ningekuwa nazo, lakini nimeweza kuweka hizo kando kwa sababu ya fedha ambazo ni kidogo, ili tuweze kuhudumia wananchi wa Elgeyo Marakwet. Na hiyo ndio naomba MCS kwamba wanaweza wakipewa milioni 400 inaweza watoshelesha wafanye zile vitu ambaye kama kudunga sheria na pia hata kufikia mashinani. Kwa sababu kwa sasa wanasema wanataka kutembelea ward, kila komiti iweze kuenda ward mara tatu au mara nne kwa na hiyo mimi nasema kwamba committees wanaweza ungana karibu wa komiti tatu nne waende pamoja. Na pia ile allowance ambayo wanajilipa kwenda mashinani, mimi na staff wangu tumetoa allowance zote. Ile mtu anaenda mahali anakusema labda nimeenda kazi nje, nimelala nje, nilipwe, hiyo tulisimamisha yote. Na pia MCS pia waangalie hiyo. Lakini kwa sasa nataka tu niombe wafanyikazi wa Elgeyo Marakwet, kweli tunajua wako na mahitaji, na tunajua usipolipa wafanyikazi mshahara hata ile bidii yao kwa kazi inakuwa ni shida. Tunashukuru tayari wengi wako kazini, lakini pia nataka niwaambie kwamba sisi hatulali, hakuna kazi nyingine tunafanya. Sasa tunajaribu kujadiliana vile tunaweza kuwalipa mshahara yao kwa wakati ama kwa haraka sana, ili waweze kuendelea na kazi zao. Naam, asante sana Hassan. Vile umesikia gavana akisema pale ni kwamba matatizo kwao hapa ni mawili, kwani kuna lile tatizo ambalo serikali haijaweza kuwapea pesa, na kuna lile tatizo ambalo serikali za kaunti ama bunge la kaunti ya Elgeyo Marakwet pia wameweza kujichukulia pesa nyingi tu. Kwa hivyo ni swala ambalo tunaendelea kuangazia, lakini wafanyikazi wao wanasema gavana ni baba yao, basi afanye hima. Sijui kama ataenda akope pesa wapi, la hakikisha kwamba anawalipa pesa hizi ili kazi ambazo ni muhimu na maendeleo kwa wananchi wa Elgeyo Marakwet ziendelee. Sina la ziada kutoka kwangu kwenye studio.